I'm a very proud shosh of 7 grandkids. Is that hard to understand? What? Grandkids? Saba? Wachini uonesha venye shosh wa squeezy wanakaa. Sisi ndio shosh wa squeezy. 6 grandkids. Nasifichi. Kwa hivyo wewe ni shosho sahi? Mimi ni shosho hata niko karibu kuitwa shosho mara tatu. Kwa hivyo kwa hao grandkids kuna mmoja kidogo? Are you joking Ali or what? Don't you understand? Ni nini understand hapo? Mimi ni shosho. Like mimi ni ajuza. But ajuza dem. Okay. So baada ya VCT umesema kwamba ni mipango ya watoto wangapi? 3 kids. Kwa hivyo hautaolewa kwanza? Haki, Raila na Unye. Hao ndo watoto majina yao. Na Kadem Sabina Chege. Lakini uwe ataenda kutusuma. Okay, kwa hivyo ni VCT watoto. VCT, wait, VCT Sieges. Okay. Kids. Bonge la wedding. Is that kwevo, hard to? Alafu nabaki na mali. Kwa hivyo nabaki na